ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu mkuu. Acha kukana. Mahospitali, kusafiri ng'ambo, kutafuta tiba, kwa sasa haiwezekani. Maana hata ng'ambo hawana dawa. Wenye pesa sahi wangekuwa ng'ambo, lakini hata ng'ambo nayo wanalia. Wanalia hata zaidi kushinda sisi wa Afrika. Kwa maana Mungu anatupenda akatuweka sisi wa Afrika. Tunashukuru Mungu, ni kwa neema ya Bwana. Hii ni wakati ambapo dunia inalia. Hata dunia ambao walikuwa wanajipika kifua wako na dawa, wako na wanajeshi, wako na mandege za kivita. Mandege za kivita ikusaidii sasa? Hawasaidii. Lakini Mungu wa Elia hako. Tushukuru Mungu. Ni kama tumaliza miezi miwili na bado tuko na uhai. Tunafaa kushukuru Mungu kwa ambacho ametutendea. Shukuru Mungu. Ujiulize maswali. Shukuru Mungu. Omba, soma Biblia, jiandae. Jiandae. Kwa maana hayo mapepo ni mapito. Tutajitokeza na kusema Bwana ni mwema. Tutakula, tutasherekea. Maana hayo ni mapito. Mungu mwenyewe anatupima.